Kufika 6 ndio na wanaingia hapa wanarudi, wewe ndio unakaa hapa, tumekuja kasi. Nikamwambia kasi kani? Hiyo kasi ni kasi kani? Nitakira acha niambia kasi yenye mnakuja. Niambia tunakuja kupomoa hii nyumba. Kuuliza kidogo. Niambia tuko na code order ndio hii soma kwa mtandao wako nionyesha yenyewe. Sasa na manyundo na mapanga na nini, watu karibu 20 na mtu mmoja singefaulu. Mimi ni jirani wa karibu sana kwa hii fence. Imekuwa saa 12:40, nikasikia mapati inapomolewa, nikafikiria kuna uchenzi inaendelea kwa sababu huwa bado wanachenga huku. Sasa ikasiti sana kupomolewa, nikatoka nyumbani kaja hapa, nikapata vitu za sukumwa, skaveta inangoa, macho, nini, kila kitu inapomolewa one by one. Nikakosa kujua kuna shida gani. But chuzi kumekuwa na survey, wakipima pima shamba, tukakosa kujua mwenye nyumba anahama ama nini, lakini katika uharibifu tulijua la kwamba si kuhama. Tukaona watu wageni, vijana wana manyundo, panga, mitalimbo, wanapomoa, wanasukuma manyumba sikianguka, tukashinda kujua kwani kuna nini hapa hivi. Sisi kama wanakijiji tukakuja pale, tukaona hatuna usemi. Tukawasikiza na wakafanya vitu vile ambavyo walikuwa nataka. Wamebomoa nyumba. Hii nyumba inachukua kitu karibu milioni 4. Ile choo pale wamebomoa. Kufika nikapata milio nyumba zinapomolewa, nikashtuka sana. Lakini kama ni sheria au bomoaji au watu wa bulldozer wakikuja na maskari, inaonekana hii haikuwa court order. Msitukia tu paka saa tutaona kwa neno lote kutoka kwa afisa ya polisi ama kwa mtu yeyote. Na tumekuja kutia, tumeona kweli nyumba imeharibiwa, kila kitu yote, hata kisima ya maji iko hapo wamefunika, njoo ndio imepomoa kila kitu yote. Hata tumeshangaa.